Zero. Nini meiva? Ne jiri yane jikoni nini meiva? Seki. Mama. Mama we. Mchiko cha mjambi jiri jiri biasi la gotom karuni ya mama. Sasa. Mama ro jiri jiro. Mama ini mandesa jiri jiri ni. Ayao. Mandesa kwani mchi ni nao kula gotom kori ya chakula. Kideo. Mama kideo. Ne mama. Yine.